nasema Nairobi, nasema Nairobi tunavyotaka. Nairobi! Nairobi! Ewe ndio hiyo manifesto juu Nairobi! Nairobi! Asante, asante, Governor, Your Excellency Igari. Karibu sana. Sisi tulichukua muda kuorganize the event. I would like to appreciate kwanza my member of parliament, Honorable Yusuf Hassan, who was a key factor. Wapi sauti ya Yusuf Hassan? Haya, nita kushukuru mheshimiwa wangu, mheshimiwa Yusuf Hassan, ambaye anafanya usiku na mchana ku make sure that Igabe atakuwa governor wa Nairobi. Na tukitafuta kura ya Yusuf, atafuta kura ya Yusuf peke yake, batafuta kura ya Igabe pia, batafuta ya Sifuna! Na wale wengine pia mnawajua. Pia hapa kuna rafiki yangu mheshimiwa Osman Ado ambaye pia anatafuta MCA wa Eastleigh North. Wapi sauti yake? Na pia Dabar yuko hapa. Pia Abbas yuko hapa, kijana wa mtaa wa sauti. Mimi yangu ni mimi. Aya, nataka niombe kitu moja. Unajua Nairobi, Nairobi haijawahi pata the right leadership. Mheshimiwa Your Excellency, Nairobi never got the right leadership. But this time we are not atubatishi. We want to make sure that Nairobi gets the right leadership. Leadership ambaye imetoka from the corporate to political governance, and that is the best transition. So Your Excellency, mimi niko hapa kuongea kwa sauti ya vijana nikisema Igabe tosha. Ya pili, nataka kushukuru rafiki yangu Adan ako hapa pia. Adan pia ako hapa, ambaye tuliorganize na yeye hii event ako hapa. Na nataka niwashukuru wale watu ambao wamekuja hapa mkajitokeza. I'm just let down. Nairobi Muslims are saying Igale!